ni ujumbe wa Bwana. Hebu nyosha mikono yako tumwabudu Bwana. Tumwabudu Bwana. Utaishi. Utaishi ukitazama. Nyanyua macho yako mtazame Yesu asubuhi ya leo. Tena mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Utaishi. Tazama ishi sasa kumtazama Yesu Yesu amenena mwenyewe Bwana amenena mwenyewe haleluya haleluya wewe utaishi ukimtazama Kanisa tumambia Bwana tena Tazama Bwana Tazama Hebu nyosha mikono yako mwabudu Bwana Nyosha mikono yako mwabudu Bwana Tazama Yesu Tazama Yesu Tazama Bwana Tazama Yesu mkuu Bwana Yesu Yeye amenena asubuhi ya leo Amenena Amenena mwenyewe Haleluya Mwenye kuanzisha safari tumwambie Bwana tazama tazama ishi sasa ukimtazama Bwana kumtazama Yesu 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 yeye amenena Mpazia Yesu sauti yako. Mwambia Yesu nakuja mbele zako na inua macho yangu mbele zako. Ninakutazama asubuhi ya leo. Tunakutazama kama kanisa, tunakutazama kama kanisa. Tunakutazama Bwana, angalia vijana hawa. Angalia wazee, angalia watoto. Watu wako wanakutazama asubuhi ya leo. Macho yao yanainua kwako Yesu. Wewe ndiye msaada wa pekee. Wewe pekee ndiye uliye kimbilio, wewe ndiye uliye ngome, wewe ndiye uliye ahidi, wewe ndiye uliyesema kwa neno lako. Mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Ni katika Bwana. Wewe ndiye msaada wetu Bwana asubuhi ya leo. Wewe ndiye kimbilio letu asubuhi ya leo. Wewe ndiye ngome yetu asubuhi ya leo. Tutainua macho yetu tukutazame wewe. Tutainua macho yetu tukuangalie wewe. Hata kama tunapita katika changamoto, hata katika tunapita katika miyumbo gani, lakini macho yetu yanakutazama. Maisha yetu tutakutazama wewe. Tutakuangalia wewe pekee na si kitu kingine. Tusaidie kukutazama, tusaidie kukuangalia, tusaidie kukutazama. Hakika wewe ni baba kwetu. Wewe ni Mungu. Wewe ndiye uliye msaada katika maisha watu wako. Wewe ndiye msaada wa wanawake hawa. Wewe ndiye msaada wa vijana hawa. Msaada wa wanaume. Wewe utatenda makuu katika jina la Yesu. Bwana umenena mwenyewe. Umenena wewe mwenyewe kwamba tutaishi. Tutaishi. Hatutashindwa, hatutachoka, hatutakwisha. Tukikutazama wewe, tutaishi na kuendelea. Tazama kanisa lako Bwana. Atamia kanisa lako. Saidia vijana wetu, saidia wanawake hawa, saidia wanaume hawa. Bwana wainue watu wako. Watu wako wanainua nyuso, wanainua mioyo yao, wanainua macho ya kiroho kukutazama wewe pekee. Haleluya. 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 Robo shakarabo, ribo sikarabo, ribo bobo sakarabo, ribo sikarabo, ribo sakarabo. Amenena Bwana. Ribo bobo saka, ribo sikarabo saka, ribo sakarabo. Tunainua macho yetu Bwana. Amen. Tunainua macho yetu Jehova. Tunakutazama wewe pekee. Wewe ni msaada wetu. Haleluya. Utaishi ukitazama. Haleluya, haleluya. Ameahidi
Bwana mwenyewe ameahidi atatuacha yeye Bwana utaishi wewe ndiye umenena utaishi haleluya utaishi yeye Bwana amenena mwenyewe amenena mwenyewe haleluya utaishi ukimtazama Bwana Naomba utulie mbele ya Roho Mtakatifu mtu wa Mungu bado tuko mbele za Bwana.